Madhi ako na kija, mali ameachiwa na mzai, mbona aende kwa bro. Na bibi, bibi ya... Uwe, hata wajafuga mlango. Hata wajafuga mlango. Guy, wewe mama alafu. Guy, Morocco baby jam alafu unaniambia Morocco. Your mother what? Ah, wewe hakuna. Guys, tumeweza kukaa chini. But nataka wakuje hapa. Sijui mbona mnakaa nyinyi wawili kwa hiyo kiti. Hebu tuwasongee. Hebu wasongee hapo. Mkuwe peaceful bana. Ama nikae hapa juu. Mtoto wangu ananiheshimu. Wewe. Sasa mmeamuaje? Mmeamuaje? Tumeamua kuomba msamaha. Hata naomba msamaha, nimkubali msamaha. Kwani mimi nakubali msamaha? Mimi naambia fadhali. Fadhali yako pale na hadi bro. Hiyo siku zingine tumekuwa naye bado nimemwomba msamaha. Nono. Wewe, mam, umeacha kukua na pressure mingi. Sasa ndio anaendelea kutuliza. Sisi umedecide aje kuomba msamaha? Si mimi nimedecide huyu mwanaume atoke aende. Mimi hata kuna kenye tunaweza agiu eh? Tunaagiu na wao nini? Si lazima nisamee bado. Si agiu. Si lazima nisamee. Ati si lazima? Si lazima namsamee akaa nani? Eh? Kwani mnamuona akiwa nani? Nyama. Nani? Nani nyama? Asajua nimetoka Western. Kwa hivyo atu relax. Lakini si mnaweza ongelea tu hii kitu iishe. Mbona iwezi kuwa? Wewe umeata maneno hapa. Wewe ndio unafaa uanze na uimalize. Unasikia? Sasa ndio nataka muongee. Uka mdomo hata. Sawa sawa. Wewe usitulie. Na wewe unaniangasha kaa nini? Sawa mama. Ni usitulie. Unasikia? Uko kwangu. Lazima utafuata masharti yenye kwa hiyo nyumba. Unasikia? Ndio bagi yenye umevuruga sijui gani. Gani? Guys, I think mnakumbuka siku ya kwanza kumpata venye alikuwa. But leo mimi sijui ni nini shida yake. I don't know. Kwa hivyo kwa ni hiyo siku nilimpata mkifanya kile mlikuwa mnafanya alikuwa anafanya nini? Hey, mwanaume sitakangi akuja nje huku. Sitakangi akuja ushago mimi. Sitakangi akuje. Njoo akikuja, yani sitakangi hata kuona hiyo sura. Sitakangi. Wewe baba mwenye doboma, umedecide aje? Mimi ninataka kuenda. Wacha niwaachie nyumba. Toka. Uache. Mimi na waacha niende. Nyumba si yako. Nyumba si yako. Mimi naenda. Wewe kaa chini. Atoka ataenda. Hapa akai na rali huku. Unasikia mtu anataka mimi sitaki kufungwa jela. Wacha niwaache. Mimi niende nitafute mali zingine. Sitaki nimewaacha hata nachukua nichukue virago. Wewe unasema mdomo wako. Nyamasha ya mdomo wako hadi usiongee. Na wewe usipofunga mdomo wako nyamanze. Ndakunyamanzisha milele. Hata nimewaachia na nimeenda. Sawa. Na wewe kaa. Tutapatana. Asipofunga mdomo wako nyamanze, utaifunga milele. Nenda. Hadi naweza kutoa. Naye amekutoa. Mtu kule virago zake aende. Hata aone kama ni mbeba nimemfanyia. Wewe utapata mwanamke mgani wewe? Yaani mada tafadhali. Mwanamke mgani? Amwezi ongea. Nimekufanyia feva. Amwezi ongea. Wewe zako uchukue na wewe. Aenda ku bedroom. Aenda bedroom akakutana na nime. Aenda bedroom. Aenda sitaki. Sitaki kurudi jela. Sitaki kufanya kisanga kadi. Wacha niwaache niwaachie nyumba. Usisahau kuweka vitu hapa. Aduwezi kuja hadi na kamera Anita. Hii bag si yake wewe mwenye umempea wewe. Aduwezi kuja. Hii bag si yake. Aduwezi kuja. Bedroom, chukua bag yake atoke nje. Mathi aduwezi kuja na kamera mshindo. Na wewe bua na kamera ndio nini? Kamera ndio? Kamera ndio Mungu. Eh? Are you stupid? Tutaenda kutafuta. Tutaenda chini tuone hii maneno venye itakuwa. Nitaenda nimeenda naona nini. Hiyo bag unaona. Unaona kijana venye wako. Eh? Wanataka niwaachie mali. Eh? Acha na mzae. Nini? Acha na yeye. Naomba msamaha Adeline. Nimeenda. Mnakataa vurugu ndio mnaleta. Amenua nini kwa hii nyumba? Adezimos nimefanikia mako kutoa nitakuta. Juu mimi ndiye nakununulia. Eh? Unambaia nini? Na si alikuwa kazi. Sisi nafanya kazi. Eh? Nimewaacha. Nimewaacha. Bana mngetulia tu. Msovi kitu. Mali ni nini? Hata siongei. Unasikia wewe mbuzi? Siongei. Kwa hivyo hata wewe ni gono mbuzi wale wengine. Eh? Mathe, acha na yeye. Yaani mko kimoja, mko kimoja. Si ati uko kimoja.
Uni mazi. Asijuu nini atetea mzae. Mashida ni ya mzae. Junataka msovi kitu. Kashida ni yake ajue sana enda. Sasa mnasovu mna vita. Sini ndo mkona vurugu. Nimetoka hata sisiki kuongea. Eh? I'm tired anyways. Please. Hapana, wewe ni nini wewe? Hebu wewe, hebu wewe. Wewe kwanza wewe. Ndani na wewe babako. Hapa kuna vurugu itatoka na staki. Tokeni. Unataka kumfanyia nini? Eh? Simfanyi kitu. Mbona nani yako hapa? Tumemaanisha milele forever, eh? You will quit forever. Nimeenda kama nimewaachia. Nimeenda, sitaki maneno. Yeah? Nimeenda. Hiyo bag si yako nimebeba. Niache aende. Achukue drama zake huko bedroom kwenye alieka. Anunua bag. Anajua tabia ya bag. Eh? Yeah? Unakuza kama yani mnakuza mzee wa boma. Kuna coconut. Hadi uwezi beba. Kwani tunasema toka ni dakika ngapi? Hadi coconut haiwezi beba kutoka Mombasa. Ndio ukuja hapo kwa umesimama hivi kaka nini? Miungu. Hey. Tuenda. Nimeenda na kijana wangu. Bana, hakuna mali mimi naenda. Huku ni home. Mbona mnakuza? Hebu mtaka hizo mwani nikisimama tu hivi. Mtaona moto. Ebu turieni. Ebu mtaka ite. Turieni. Turia. Ebu turia. Mane usikuwe na asia. Tafadhali. Asia ndiza nini? Tulia. Simu kaa chini muoge na bonako. Bona msiongelea hiki tu. Bona msiongelea hiki tu. Ukijua wenu uko na makosa. Bona uwa. Ani sati kuwana. Sati kuwana kwa inyuma. Ebu. Inzi. Ebu tulia. Tulia. Ebu kachini. Kachini. Hii shetani yenyewe kwa nyumba. Hii shetani ya mwanaume. Hii shetani ya sikia. Utajua mimi mkifi. Utajua mimi mkifi. Eh? Uwezi toa kana nimekuweka. Labda mimi nikutoe. Uwezi toa. Uwezi toa. Unaona? Madhe. Kani kwani mtenda? Heshima. Madhe. Heshima gani? Heshima gani? Eh? Uweza ni mwili. Uwezi. Eh? Uniwezani. Eh? You are nothing, but just an idiot. Uniwezi. Utoka inje. Na wacha kuniwekea usi. We. Mada cha na. Inje uwe. Inje. Inje uwende. Inje uwende. Inje uwende. Inje uwende. Ataki vita. Tulieni ataki vita. Inje uwende. Inini wewe. Inje. Hakuna amani kwa hii. Nimemwachia. Hakuna amani. Utachapa hadi mahali hadi. Toka tu. Tumekuomba msamaha umekata baba. Chapa kinachapa kinachapa. Jeni. Uliona kama watoto wangu hata kwa wanisaidie. Wameground yao. Tulieni. Eh? Tulieni tu hivyo tu. Tulieni. Tulieni tafadhali. Ukanichapa wakiwa shule. Ukanichapa saizi wamegrow. Eh? Utajua ujui. Sasa wa atajua nini? Na bado mzae huko ni kwako. Ni nini? Mzae mbona anane? Nini? Mzae tu huko. Huko ni kwako. Nini madhi? Eh, kwanza wewe hata mambo mimi. Kwani mzae pesa unataka kuacha hivi aje? Nini ni madhi? Naenda kutafuta kingine. Bado usitafute mzae ni nini? I come to say. Eh, utajua siani. Mbona unanyamaza? Mbona unanyamaza? Mzai simama na mali yako. Nini ni madhe? Tulia muonge. Kama simeleza ongea mbona mbona. Hakuna maneno ya mzai. Nimekuomba msamaha umekataa. Toka tu. Hakuna. Mbona wewe mbona una support hivi? Unataka kuachwa na madhe? Toka tu. Unataka kuachwa na madhe? Sini wangu. Mbona yani mzai? Bora nilifanya makosa. Mzai amekulipia tu. Amtaki kusikiza. Mekulipia mpaka umefika. Mbona mchape? Kifua tu. Mbona mchape? Chape una mchape. Mbona unachapa mzai wako kwanza wewe? Mbona unachapa mzai? Mama afai kupigwa. Unataka kwa nyumba ama utoki? Eh? Unataka kama utoki? Hapana, kule mtaratoka huku mali. Utoke ndio. Ni mturie tuongee hiki tu. Si ati kuna mtaratoka. Nani anaongea? Nani anaongea? Sitakuja huku kuongea. Kwanza ni yeye mzee wa boma. Sijui mbona mnamfukuzia. Last week tuliongea, si ndio? Eh? Na si mbona? Muita mwanamume atoka Mombasa akuti. Kaki. Tokeni. Ngoma nyama yetu na magusi. Eh? Ndio mtajua.
Hapa mkai. Mzai tulia. Leo tutafuta kaza. Tunakaa, tunakaa. Kuna mtu anaenda. Hapa mkai. Huku ni kwako. Gai kwa nani? Huku ni kwako wewe. Eh? Huku ni kwako. Eh? Mzai. Tokeni. Gai si kwa mzai. Ebu inai iko kitu kitaka. Si kwa mzai, kwa nini? Ebu muinua. Mzai wewe unajua nini? Inai kwa kitu kitaka. Mzai hivyo wewe. Mbona mzai? Toka. What? Let's go. Juses wacha nje na siju kwenye wanaelekea, si ndio? Hebu niambie mzee. Nataka kuenda hata ndio gari yangu. Naenda kazi sasa. Wacha mimi nimewaacha hiyo nyumba. Niende nitafute zingine. Sababu naona tunaona tunaweza kuana. Wacha niende nitafute zingine. Nimeona nilikuwa jela. Sababu ya vitu kama hizi wacha niwaache hiyo nyumba. Jela ulikuwa umeenda jana? Alikuwa ameniekelea vitu zingine ati nimeiba. Kuiba nini? Nilikuwa tini meipa gari. Ya wenyewe? Ya wenyewe. Uwa mtu tumeona hatuta sediana na ye. Wacha mini. Napona kuchapa usisimame kama mzee wa boma. Napana, unajua bado kuchapa mwanamke. Kuna vya tunakuwa, unaona. Utashinda ukimchapa mpaka lini. Kama ya ni kisirani. Unaona bado ya kukimchapa anarudisha. Unaona tu. Yeni ya ni kisirani. Na ni kama tu alituroga. Yani. Mimi kiwevea mdia meanza kusema sema hapo ni mkisi. Ya nye minaona hapo kuna uchawi. Sasa alafu niambi ile laana. Na shindu wadi nani ataenda kuitoa sasa. Laana yako? Ya webia hizi. Ni mkisi unasikia alasema ni mkisi. Sasa mkisi na unasikia meni laani ati ameni laani. Oba mungu. Ni mungu tu atanisaidia. Lakini mzaeme kama utadozi kwa angu leo unaeza. Ya by the way mweza lala pamoja. Bifu kwanza uwache kuenda safari na usiku. Usiku mbana mungu. Umkie kesho. Kulia tu utaenda kesho. Juhadi chakula bana na juhu chakula. Unuwa na tukupata masambaya. Sini hivyo utaweza kulala pamoja. Mkweli. Wai lakini usijani. Oba mungu. Kuna kitu ingine. Unaweza muongeleshea ile siku watawatch akiwa watawatch. Askin. Mwambie mimi nimeachana na yeye. Naenda kutafuta nitapata. Amenifanya madharau. Sina shida. Nimemwachia kila kitu. Mama, naweza sema kama watapatana tena. Unajua mimi bado juste sitaachana na mzaya wa madhi. Wote ni wangu. Usiona mimi bado na connect na wote. Si kama wewe mwingine. Sami kama watapatana, kama watafanya kuna vitu zizi wa elders nini, mimi ni sawa. Wenye wataamua wataamua. Unajua hao ni watu wazima wako na decisions zao za kumake. So guys, sasa mtu waende, waende na baba yake kwake. Na mimi niende kwangu, tupatane siku nyingine. Na tukipatana siku nyingine maybe itakuwa furaha, si ndio? Stay tuned guys, remember subscribe, like, share and comment. Napenda sana. Subscribe.